zimesababisha kashfa za kimataifa, zimepigwa marufuku katika mashindano mengi ya michezo, lakini mihadarati ni mibaya kwako? Neno steroidi linahusu aina pana ya molekuli ambazo hushiriki muundo sawa wa molekuli, lakini zina kazi nyingi tofauti. Wakati watu wanazungumza juu ya mihadarati katika muktadha wa michezo, wanarejelea seti ndogo ya mihadarati ambayo inafanana na testosterone. Ingawa wanariadha na wajenzi wa misuli walianza kutumia mihadarati hii katika miaka ya 1950, leo watumiaji wengi wa steroid wa kweli sio wanariadha wa ushindani, lakini watu wanaotafuta mwonekano fulani. Mihadarati hii ina athari kuu mbili: androgenic au masculinizing na anabolic au kuleta ukuaji. Athari hizi zinaiga testosterone inayotokea kwa asili, ambayo husababisha ukuaji na matengenezo ya sifa za sekondari za ngono za kiume na ukuaji wa jumla kwa kila mtu. Hiyo inamaanisha testosterone na mihadarati za sintetiki inayotokana nayo kuleta ukuaji wa nywele za mwili na uso, upanuzi wa sauti kuwa nzito, kuongezeka kwa wingi wa misuli na nguvu, na kuongezeka kwa kimo na mfupa. Watumiaji wa steroid ya burudani huwa kwa sababu za anaboliki, athari za kuleta ukuaji. Ili kufanya misuli kukua, mihadarati kwanza hukuza utengenezaji wa protini. Protini ni vitalo muhimu vya ujenzi vya seli zote, tishu na viungo pamoja na misuli. Steroids pia huzuia cortisol, molekuli ya ishara ambayo inasababisha kuvunjwa kwa vitu pamoja na protini. Mwishowe, zinaweza kupelekea ukuaji wa misuli badala ya mafuta na kuimarisha metaboliki yetu, kupunguza hifadhi za mafuta. Sifa hizi hufanya mihadarati muhimu kwa kutibu magonjwa mengi na majeraha. Inaweza kusaidia watu walio na magonjwa ya kukondeana kama ukimwi na saratani fulani, kudumisha wingi wa misuli na kusaidia waathirika wa kuchomeka kupata tishu za misuli iliyopotezwa. Kwa hivyo, ikiwa mihadarati itatumiwa kama dawa, lazima iwe salama kutumia kwa burudani, sivyo? Naam, sio rahisi sana. Ili kuleta ukuaji wa misuli unaotaka, watumiaji wa steroid ya burudani lazima kawaida kuchukua maagizo ya dozi kubwa zaidi kuliko yale yaliyoagizwa kwa hali ya matibabu. Matumizi ya mihadarati kwa muda mrefu ya kipimo kikubwa inaweza kuwa na athari zisizohitajika na madhara kabisa. Baadhi yao hutegemea mambo kama umri, ngono na hali za kiafya za msingi. Hatuna uhakika sababu zote za hatari ni nini, lakini tunajua matumizi ya steroid ya burudani ni hatari sana kwa vijana. Wakati wa ujana, matumizi ya steroidi yanaweza kusababisha mifupa kukomaa kabla ya kumaliza kukua na kusababisha kasoro za ukuaji. Vijana pia wako katika hatari zaidi kwa athari mbaya za akili kwa matumizi ya steroid. Ya kawaida zaidi kati ya hizi ni kuongezeka kwa msukumo na kuongezeka kwa uchokozi, zinajulikana kama ghadhabu ya roid. Hadi 60% ya watumiaji hupata athari hizi. Lakini pia kuna athari zisizo za kawaida zenye kuharibu zaidi ya akili kama mania na hata psychosis. Matumizi ya steroid inaweza kuharibu viungo kama ini na figo na kusababisha matatizo ya moyo na kama shinikizo la damu. Ingawa baadhi au zote ya athari hizo zinaweza kubadilishwa, matumizi ya steroid pia yanaweza kusababisha saratani ya ini, haswa kwa wanaume. Ingawa watumiaji wa burudani hutumia mihadarati kwa athari zao za anaboliki, pia wanapata athari za androjeni. Mara nyingi hazihitajiki. Hiyo inaweza kumaanisha kuongezeka kwa nywele za mwili, upanuzi wa clitoris na sauti kuwa nzito kudumu kwa wanawake. Wakati huo huo, mihadarati zaidi kama testosterone inaweza kusababisha ujanamke kwa wanaume kwa sababu mwili hubadilisha ziada kuwa estrojeni. Hii inaweza kusababisha kumea matiti na makende kujikunyata. Athari hizi ni kawaida. Karibu theluthi moja ya watumiaji wa steroid ya kiume huzipata kwa kiwango fulani. Matumizi ya zaidi ya mihadarati pia yanaweza kupunguza uzazi kwa wanaume na wanawake, kwa kupunguza manii katika manii au kwa kusababisha vipindi na hali kama ugonjwa wa ovaria polycystic. Athari hizi zote zinaweza kubadilishwa ikiwa matumizi ya steroid yatakoma, lakini haziwezi kuwa. Mihadarati maalum, muda wa matumizi na mambo mengine zinaweza kuchukua jukumu katika kurekebisha. Mwishowe, kuna ushahidi unaoongezeka kwamba watumiaji wanaathirika na utegemezi wa steroid. Wanaweza kupata uvumilivu na kuhitaji dozi kubwa zaidi kwa muda. Hii inaongeza hatari ya athari mbaya, ambayo zote zinazidi kawaida kwa dozi kubwa zilizochukuliwa kwa muda mrefu.
Bado kuna habari ndogo dhahiri juu ya jinsi ya kawaida na jinsi karibu madhara yoyote yanayobadilishwa katika viwango tofauti vya matumizi. Hatujui ya kutosha kuhusu sababu za hatari au viwango vya kufiduliwa ili kusema kwa uhakika matumizi yoyote ya steroid ya burudani itakuwa na madhara. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.